tuko na mambo ya kahawa. We worked very well with CS Linturi. And I want to say, Linturi is our great son. And I want to say, as Deputy President, Linturi performed beyond expectation. And he just got caught up in this reorganization because of the political dynamics of the country. But it is not because Linturi failed to perform. Mimi nilifanya kazi na yeye na rais, na Linturi mtoto wetu alifanya kazi vile natakikana. But CS, I want to encourage you. There is always the God of a second chance. Na hakuna mlango Mungu anafunga bila kufungua. We are praying for you. We wish you well. But I want, as you walk around in Meru, walk with your head tall. Don't feel like you did anything wrong. It's only that the dynamics went beyond our control, despite your very, very excellent performance in the cabinet. Lakini wewe tulia. Iko Mungu biguni. Mambo ya kahawa, tumeweka pesa 7 billion ya kulipa madeni ikiwemo ya hapa Meru ya Cooperative Society. And, PS Kilemi is here, please fast track. Again, hata Yesu alianza Jerusalem, ndio aende Judea. Kabla hujalipa madeni ya wengine, anzia na hii ya Meru.